Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Loi, monsieur Ben, si j'attends, j'ai la décision de Pavina. Ou en soigne, n'a pas moi. N'a pas encore dit. Léo, je vous ai dit souvent, Léo. Les isous à tsonga ta Léo. Ngazija kasita alisha yezi haruma maswa mararu ya kumuru yuli njwa diso banlio yuli suji ya mahadisi yangu njwa diso banlio wanywa nzwani na wamwali mjui imana ata azalabarizi amba kasta halawa. Na laukana 2029 faslawa mais toujours waye atoka harma yezi ato itoja wavo 2029 laukana mzwani darenga imamlaka mana halu wajiprepare wao wajiprepare mba azalio serse neka 2029 falawa bi watoja watoka serse. Il est signé dans le bas. Il est toujours à Sali. Ça fait 7 mois bien. Il m'a natazi. Balbalazo au tambouzo. Zilio. Harma maswamara rohu. Tambouikawamba. Stiasira wanzoni na wamwali. Yani de mbadilio. Wa domana. Harma maswamara la komoro. Na domana uluvi. Mfaume au président. Moride haluma kangulizana 2001 Fumboni Mwali Mwafikiana mbako lazimu Madwamana ya turune harima maswamara ya kumoro. Leo tambushu zija hasibabu li menyu yu wahadi ikamba li wakafungwa baina wanyu wararo. Wanzani wa mwali, siyava ni mwambia ntina, mana wamuka na humwambia ni. Na vawasali ya wawo nrenga tumuruwa ni silaguwa ni importu kwa, na mti laguwa ni importu kwa. Tumwambia ni wanzani wa mwali amba, maswa yani yomane, maswa majirani yani. Kakila shiswa ina madina maili. Maori mayot, nzuwa ni anjwa, Mwili mwali ngazija komoro. Leo haspie zinziro zao. Wauna mbashiso yao leiboli na naziswa zanyo. Walewa haizi politiki nziro zao. Wajaringi dina la villa ule wajawatia haruma zisi wataruzini. Amba dina la ulu like populaire. Like dina la uju. Narina ya madina ya zisi wataruzo. Yani dina la ulu like uju. Mbeliza ya maori. Narina dina la maori. Au mayote. Dina la ulu la kumuru like uju tena. Narina dina la mzuani. Au anjuan. Dina la ulike wuju tena narina dina la mwali au mwili. Walwa, mana, yani, politiki ya kumuru, yuti politiki ya pangwa. Avasa, yu politiki ya kaprepariwa ava oho swafi. Nyangu mfaranta kana maswa yomani madza wangajia waka prepare potiki yomana. Wadu waka madoma na mabuli mwinzi ulawani na wafaranta. Yeni waka madoma na mabuli wando ulagua ya masiwa faranta. Yuli mana ta. Zimarkeza nyuhu ni watia futula mgazija.
Yenu wa wantu wikamba wakachifanya popular. Rangu aswili, aswili, aswili. Rangu zama na zama na zama. Rangu maha na maha. Nikama mtanda rangu wazuta munelewe. Wale wananya. Safi, yopu tika kaprepare warangu aswili. Lopu tikeo yuwava mavuna. Leo suona. Hakatejishi. Wafanya mba dina la Komorulo, wili wamba Komorulo ni dina la Shiswa yao, dina la vila Shiswa yao. Wafanya mba ya maswayo mararo, hanyo, waringi dina la walifanya mba lo popular mbeliza maswa maili ya yonzona mwali. Vavo, ni dina la Nzwani, au la mwali, lile wantu walibabu hao dina la Nzwani lo babu, wantu walibabu hao li wanzwani li walitia ufikirani hao awari mama ongo yao awari mama ongo hao amba Shiswa yao uhiri wanzwani au anjwa au Komoro mwali tena mnei wa mwali de wa maizi de wa jua wamba Shiswa yao hiri wa mwali au muidi au Komoro. Be, kingazija au shingazija. Nzwani wa iringa mbalo bavu. Yani bavu, wabu tunungwa shingazija nsifikiri. Mwali, yo iringa mbalo bavu. La Kikomoru. Welewa. Vavo, bavu lilo, au mabavu ya yomaili, ikapitali ya Komoru ya le Moroni, na Moroniyo ya harumainti ya Ngazija au ya Komoru. Vavuna kakila mtata hau dosye, ata hau hazi afange, ata hau zile, na zile, na zile, ilifu wantu wa bavu, bavu. Lihiruwa Nzwani, bavu lihiruwa Mwali, wantu watahu hazi, au wataha unono, au wataha wafanye papie, toka yuntilfo, mabavu yayo yaje de Komoru. Au yaje de Ngazija. Nekachongwa kwa waje de Ngazija. Bavu titie li dina la hilavili, au dina lanti yao ya vili. Welewa. Mwuri hali wamba lidina la hao wangajelo wafanyao hao walo fikirani hao wasirungu wamba dina la vili la Nzwani dina la vili la Komoru. Mwali tena wao wangajelo wamba dina la vili la mwali Komoru biti neka mwili au neka anjwa au Nzwani. Welewa. Lio dina, madina yu mali narongo Nzwani au anjwa, mwili au mwali. Wawo wa siringa toba lo, le ulo ulo dina lo dina moja. Iwa wu kawasina madina maili lo dina moja. Safi dina la vili lao, wahinta bati Komoru. Lio dina boli lao. Yazi suwa mbilizo. Safi wawona kakila mtu, ata hao. Tambu zahi. Au hata hao anatambu, hata tambu zezi lao ilifo ande di dina la vili Ngazija. Komoru matedi di dina la upiao. Bifu ande di dina la vili Ngazija. Di dina la vili, leishi siwa yao. Biwa wafanya ba dina la vili lo, lo di dina. Welewa. Lodi dina ikawa mba Ngazija. Lodi dina walifanya mba lodi dina. Yani yao tujoro mba dina la Shikedzo au Sirno. Mwode tena wafanya utena. Isa wa hintia tena mba dina la Nzwani yo Sirno. Dina la Mwali yo Sirno. Lodi dina la Shikedzo. Welewa, beli dina bolila kwa swafili jili hanao Komoru.
Yani waringi jina la vila ule la shiswaya ule wangasicha jina la vila wamba komori ile wafanya mba jina pole harima maswamara roho walifanya mba jina pole vuma jina ya vili ya wamba ngazija au nzuwani au mwali yosi unu au ludina la bavu nzuwani ludina la bavu la ingazija mwali ludina la bavu la ingazija bima jina yao swafi ziswambilizo majina yao swafi muhimu majina yao swafi au majina original yao ili jina la komorule wavolwalo na wangazija sikina mba munilo hausu vantanende wila wananya safi yote politiki nziro ya wangazija waleunayo ata upara leo warengao wanzwani na wamwali ambambiliza wao watiti wanzwani na wamwali wangajao wanga warenga amba wanzwani na wamwali mbeliza wao wangajao wao watiti maana wawarengi warenge inzwani na wanzwani amba wanzwani wao wantu wakitiwa mabavu la ngazija lihirwa unzwani warengete namba mwali wa mwali wa wasketari mabavu la, olewa la komuru lihirwa mwali wanzwani waketari mabavu la komuru lihirwa unzwani olewa nanya yodi ya tonga leo ata azali atiambalbalao haruma maswamaro ya komuru yudi ya tonga tena ata wao wangazija sa tidi azali tu tidi azali weke bi wangazija pia walewa wao jame kawatokubali tasku moja amba mtalao haruma libavu la komuru mtalawari mali bavu la komoru bavu liruwa unzuwani au bavu liruwa mwali awaketia ushu awahea ushu narna wawo awa, yani akadwamana wangajia pia wawo ni ya mwile mana wala wawo zinkemele wawo azali kashinda rumia strategi ya ushindo keti wavu mkatoa ni azalia vingi uguguru na hasira na menasi na utorture na uula yani wangajalo wakajiprepare mbeli za azalia mba azalia slawi babu azali kashinda ulewa kashinda vinga strategi nzuzuri amba tushinda zuwa bali wanzoni na umwali zihanyo na wangajaba kishirivavu tapaka basi. Welewa wanzoni na umwali azali kashinda. Mana azali. Ankilizai. Ankiliza sijishi. Welewa amba ankiliza sijishi. Welewa. Hasira zede zumbe gradi. Hasira zede zumbe usheo. Upeo wahi ni umbe usheo. Safi. Kashinda vinga strategi na demagoji za politisien. Bia vingi strategi na demagoji za shijish. Welewa. Yudi atonga taliwo. Wanyahi wangazije wambujishia pia. Welewa mzona umwali. Bi mungazija swafi. Kavuta mungazija umoja. Alio kontru na azali. Awaka kontru na azali. Wangazija pia wakavani pomoja na azali. Bi azali. Ainai ajitian kenye. Mwilwa wanzona umwali. Nsumba ni example tamtuilwa uzuri.
makati azara kaprepare umagwa hiyo makafanya tiji ile ruwa tiji tini makangulizana pia makuta assise voilà ile ruwa assise makati makangulizana pia makufanya shiro assise yanyile tikia mungazija satsumuni sangi pia mumuno arumazilo sosio isa haruma iteli ya nyo ortese arongoa ambaza la ya kulazima baki vavu wafanyi dwe manda mana uli dwa mana wakwili mana andisi utia umwingi kumuru zafena mumlishi azali vavu welewa msenda marenga santafu la shinzwani malitia vavu na mumlishi afanyi manda mbili yupo tekinziro zile makahadisi 2001 wawo wangajia maraya beti maputisi ni wambashime wa azali prezida wanyu amba asisemi zivavu asilawi weti putisi sida rongoa uo mtu ikamba wa raya weti putisi yanu wa yudi peplu yangazi jadi ya rongoa pia wakadakuru amba mfute sharia leo mana tuambujishia azali nsigete ya mana ambujishia azali strategi azali azifinga na demagoji zahi welewa zitia hasira wanzoni na wamwali azali kashinda jiprepare atakiti babu mkatwa vavo wangajama katwa maizi amba azali aginaji tiankenye yani putikia na strategy na demagogy azifinga tilezo wangajawa kasifikiria amba kojo zifinga vavo wangajawa watoka oblige au wa oblige wasaidie wanzoni walawe zinkeme na wamwali wasaidie wanzoni wamwali walawe zinkeme na azali waiwai makata maizi amba wanye wambujushia wadungwa nzoni wamwali wasilawe zinkeme kashinda fikira ilewa amba zinkeme za wangazija zina avantage na wai mana zinkemeza wangazija wanzone wa mwele wazidungu nkemeza unyuma azali kashinda maizi ashanji strategi zangina haupala zinkemeza wanzone na wa mwele welewa ni tungaifanya tini asidhasiratu wanzone wa mwele asidhasiratu wanzone wa mwele wangajafanya pia za ufanya wamsaidi azali na azali ronga mafundi yana wai manu tablu yana wai maputisi wangazi jawana wai welewa na azali kasimaizi amba wanyahi wangazi jawasu msaidi ya luguguru wai tudalu nao haujanyisi zamba wai jish no tini katizo azali tini katizo wanyo wangaja majawa lemewa. Wafanya peza ufanya. Wahukalime, nuu kitivavo mkatwa, ni kushinda. Kushinda. Wajikalime. Utoba kivavo. Mkatwa. Haupiu. Uliwa. Na wizi na uravi na tambo nyingi nzuri mwananya azali yote nzuri yote nzuri wangajawa ndita wasona haya jitia dofanya ya azali ambao baki mkato wabu ni kushinda wa yani wawavulikia welewa wandita wajivinu wapia ambao wana wawi ni kushinda wawavulikia welewa, mana uvingi ubuli wa shijeshi,
utahurumiwa urumi maraya maana mbuli wa jeshi shinganu una haki zile urongo haki na weka jiviwa na wawe tuzo opinisi tuzo ufungi weka tajua haki za uzo waye mbuli na wawe ilfo kisu sort yude politiki ya azale ivingao mbili za wangajija taliu wangajija wa unauhaya mbili za wanzoni na wamwali safiti ya vani niambi wanzoni na wamwali amba titoa wa mtijibeni titoa ipolitiki ya wangajija titoa imana taliu wangajija walio kontro na wanyu wanyu hurenga doma na haruma maswa mara ya kumuru. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.